tatu, mwezi wa tatu. Miaka zimepita kumina tatu. Humu duniani nishajipata. Mimi, niko nilivyo. Sina kilo wala misina mwili. Siezi enda mbali minajilisha. Nachoka kujilisha najitokeza. Mimi, niko nilivyo. Naanza kupiga tizi ili nyongeze. Sijui nipige tizi ni kule nini. Nifanye nini mimi nifuate nani. Mimi, niko nilivyo mimi. Sioni mbona nyinyi mwani dharau. Sioni mbona nyinyi mwani hukumu. Sioni mbona nyinyi mwani epuka. Mwani epuka. Mukisema aji nona nona nona. Kwa nini? Nona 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 nona. Kwa nini? Ah. Kwa nini? Munasema aji nona nona nona. Mimi na nona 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 nona. Nauliza kwa nini? Ah. Wakati Mungu aliniumba, aliniumba, alinipa mifupa zangu, hey. Kwamba mimi nivae jinsi skini nona, hey. Yani hata siamini, siamini. Waniona kama sifai. Hebu kagua hizi miguu zangu. Nikitembea barabarani, macho mmenikazia. Ndio mwaniondokea. Kwanini mwaniondokea?